jamani. Tarehe 9 mwambie William Ruto, sisi hatupangwingwi. Na sisi hatutapangwa vile Musalia na Weta wamepangwa. Sisi tutajipanga, sawa sawa? Na mzee wetu Raila Amolo Odinga, sawa sawa? Na tayari hiyo serikali tumepanga na mzee Raila Odinga. Amesema tukiingia waziri wa finance anaenda kuwa kijana wetu Wycliffe Ambetsa. Waziri wa ulinzi anabaki kijana wenu Eugine. Speaker wa Senate anaenda kuwa kijana wetu kutoka Vihiga Kenneth. Si hapo tuko katikati hiyo serikali jamani. Alafu kina Weta wamepangwa na yule jamaa. Amewaambia Weta na Musalia atawapa 30% ya serikali ya hasla. Lakini masharti magumu sana. Ati wamletee 70%. Atapata wapi? Wataweza kweli? Anaongea wapi? Ni mnaona Musalia na Weta wakipata 70%? Hakuna. Kama Musalia mwenyewe akiwa presidential candidate alipata less than 30% mwenyewe. Sasa atatoa wapi 70 na pia kwa atawashinda. Inamaanisha hiyo mpango ya Kenya kwanza. Hakuna kitu cha Muluya hapo. Kweli? Haki ya Mungu ukiweka kura yako hapo, hiyo ni pata potea, utakuwa kura yako itapotea. Na wewe utaenda upinzani na Musalia. Lakini kawaida Musalia huwa anasalia nje ya serikali, mnajua hivyo? Tuo tu tulikuja hapa na ndugu yangu Wamalwa kijana, akamsii akamwambia I'm clear in my mind ya kwamba the next government will be the NAC government. Ndugu yangu njoo twende kwa serikali ya NAC, tuunde hii serikali. Musalia mwishowe akarudi kwa KANU, akapewa juu vice president. Ilikuwa kama kijana, si shule zimefungwa sasa? Sasa wewe mtoto wako apewe prefect na shule zimefungwa, hiyo ni prefect kweli? Hiyo ndio ilikuwa kubwa ya Mdawadi. Lakini sisi na Wamalwa tuliingia serikali, Musalia akasalia nje ya serikali. Nataka tuwe serikali jamani. So mwisho PK, sababu najua you are the next MP wa